nikaendesha madereva wawili kwa wakati moja. Aibu. Aibu imenipata sio ndogo, na kurudisha kwenu yangu nawe yamekwisha. Wala. Basi wananchi, tumkaribishe kwa shangwe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Welcome Your Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Welcome Your Excellency. Band, tuendelee.